tuli ku lifestyle mwe bali kutugoberera na ngabu jo mahali mtaibuza ku bantu mbala msiza ko nyo bali kutugoberera okay kakati mahali twina we songa za bad black bad black we wa muku bantu abatava mu maulile atisko buli wezi mwezi muwamu uli wafanya na wiki sibiri chaita abako mbao abako ni chapter ya we mbeira na bicho yala mkide musoka bili soka katsoka tujite mkarono shanita influencer yaita influencer tanda haba chikula praktikale nga ya shogede niba nama raiba chikula bachakanyo chenyu mbilizamu anti gundi ya mlangide au si influencer gundi ya mlangide singa funda abalala kwa nebi na yaba neko jebili nebi na members batono chukati namba ya wakula mlimo goyi wako paiti wachitiri ya tutiwati wako wenyu mbilizamu So why first abu bulamu? Abu bulamu. Hati mamu kaito nabu bulamu. Dili anza kuwa. Anobu uja kusocial media na wakina kutivu. Na gama. Ata chili hiriko, tajamu wa chance. TV tajamu kiza kuja ongela wa mara. Chili hiriko. Ainabi ongele wa kuwa. Ah. Ok. Ah, boya vudao, ya imba huwa chimanya wako? Madi God. Aka imba Madi God. Banga ni amaze minda sinu zale meha kakumi. Auli na asoro kuwira, manejawa hii. Ya funye semenya mita Ivan Kodi. Chodi one. Ivan Data. The one. I don't know what I'm saying. Nsejele faiswa. Chanda huko, elasinga hafuna mtu sanji. Aha. Angena kula muini kwe mtu. Wachiteke, because ya sebe wafuzi me mtu. Buhude wabisinga wa virana. Aha. Sabandu, nita sejo sebe lende. Yifuka Muganda, unokiliza. Okay. Atibadi baka nateni mtu, ni music, kituwa ina anja. Tebacha ya ukana. Kijika ya zona agama na ye, binu bintegeira. Ebanga liyama zeka nishi manage artist. Managing haba imi. Sicha angu, wachitegeira. Nti bali baka levo kwali ali chizwo kumubba. Eh kwabi madi. Abatenga onga bwasinte. Amanyo bwagwe bali ko. Yagame za mibigwa na mwatama kubati mwina discipline. Bado befunye nge bali kera ndani. Kanenga aja si ya ndo kubabira. Soka ali chizwo kumubba bad black. Na amegeza ba miso bese bamulaba. Muzibu. Ajja ujamu bako yambule. Voice tege ya so ne yes manyo bali serious. Kozi no managing abayimbi. Then ebiroto esimo beshi ku cha biroto. So when you go meet being a judge, you find a girl friend. You come, you come to me. You come. If I am by Jeff, you square. Watch it again. I'm going to go to the house. Oba kwa sasa sifuru kwa ajili. Yatu gani agala promoting katari? Ochitegi, wala kwa kwa ajili fuchiwa. Atecha promoting katari si anjia ulo. Ubo gani tega mudesi ngato ying, to yingiz. Tere ya gani tano jamu sendi? Nenga chisok? Ashiwa chizema. Oba kati biya pangis biya funye. Yaga biya mina bisa. Bana baba deke randa ni vaini bisa. Yeah, so ito wala promoting katari kama ngatatafuna. Chizo bila hard. Ni wacha wala kufude mulimu. Atecha management ya limu sendi kuba. Nulia kote ya ini ya flamio ni tano kulochi ya suka mwaza vini. I mean, I'm not sure. I'm not sure.
Obanga bakoze kabadi wakati wa naunga anonya maulida. Agaba promoting it ao. Miezi jaba. Aniwe mzio kwa sanga yabateka mune sena. Kwa hiyo management wano bizimu kwa hiyo. Obeda wo, badu wana baita wa manager. Nigo mwimi ya teka mune sena. Adewa kamio ni naifunye sana mwa seji ngayi manager wu. Nata sana Siraji ina muka. Yes, seje tatari mu Siraji. Unge yesi mino kwesi mba. Ya, awiranje no kuwangure mukono kwa mbe. Yes. Yes. Baba ni ndo muita mbe. Manager tebe bugada ya muimbi abamusa sula. Mm. Bwekili, bwekitegera. So, ne bad simula. Banzo kwa bale so bukande ba 5 buli yao, 10 buli yao. Bagala promotion ya miezi ngebi. Bagala miezi 2. Ba finija ku bad black ba item. Ndini bago winge ndi. Kwanga kasa bad black naso akusaba TV interview ya muimbi. Tesobola. Atisi ni wabazo kukiribi ya batika wako mabali. Kati nipota itaita, nabajia kwa interview. Tuswa, yota andikote kukumuja kwa interview mwereje kwa yemi. So, chapa publicity cha masolo chikuwa, ne seriousness. Every time management ni mguanga, are very serious with your management. Tuinako tutuuse. Ngojie kwa baroja, batie fchiwa, baswangzi. Do we have talent managers here? Ngojie kwa batono. Tundala. Ambi batono batono, wawo shadwaka kutesa. Ya ita zamba. Ita nama imbi banji. Kwa negula vita hizo kwe suma na akula vishi. Nenga ya jidama. Ya vamu competition ya the Shadrack. Wa keko wa doni MC. Okay. Nye gama imbi tiba ina wapisa. Ito chokli umati. Ila Shadrack ya vamu inga hili ya waipopo wa kumu wafu na imbi wa promoting. Ya gama teichi ni afunamo kujako kunjuka. Na kumani. Na vivamu. So chiki na imbi baino kwe dako. Kwa hati without manager. Chwa tuwena usumozi wa kwe imbi zao. Watch the game. Nenga. Kwanza ulikuwa mimi yako nenga upcoming ngamba ema jagara management bichi bichi. No mugamba munaki. Mwana jwe no mugata genda kulonda soko yimbe. Watch the game. Nenga. Bade bagizegize mukati space Diana abamuyina. Tabade wamanyi bato ngawali. Naroja mrunju jo ku manager. Watch the game. So mimi wala bali bukirase zakwe. Ngaba kati abantu kati world tudi abantu nga Roger. Yalita abi babili balamba. Mungaruzi bafana nani? Jeff wali sebo na wakona chiyo. Wawulida. Swangu za mili wali sebo kuzea chiyo. Wawulida. Kati mwenye yawa nao. Baketi wali saba yini. Na hawa nao. Chite gena. Na ye, I think hawa ibi ya sebo kondi chiyo chiyo. Kumanga the end of the story. Geno kuli langa. Ande, ni wankubati ya baba na wana sente. Kuchifule cha soka. Ni if it wasn't Ande. Ete wali kate chiyo. There would be nowhere. Ati kati wazibu mfika yungo kufiri nganti. Ni wakavi. Chite gena. Mzanya soja w Echimujira bongo ndio tasa samba we siri. Eleda babi kulanga. Ni mamuita naga no kujia. Niwateka uba. Ya, yana mugezi majidu musisi mwagiri ya mubi. Na yu gana ekina samba Tanzania kumpio kujisa. Na gamba sija game na jina bi njaga mbe kwa mungkoleda. Mugana ni majiku yati ya chika. Yezidi ya mchawa lwe. Yezidi ya mchawa. Inafi, fama mwagala wa generation yenu. Ni mba muzeji mafimu gama majidu musisi mbi ya kula. Ya tulemeso gena mafrika kwa. Mwela si mwagaza. Wajiri wani kubia timu nga mwari. Ya, obuwa yu kwa kukinya tubi njukira. So, njichimba duga, kazumba kwa mtu usiza. Auli langa rusha msogola. Kwa hivyo, na imbi azembi ufuzi kwa bubiwa hili wala uzamu singa amanyi. Nchitoge. Nyinga badi inspired by him. Badu unumusaji wa mtogo ya ringari ya kuna kamwasero. Adebayo. Ngaruke siyaga na njanyi hii. Nyinga hile na chari. Before. So, kati njichimu Afrika ni hundu. That's why, lunada achimwenta ina kiabuja ya singa kuneni. Ni uche changa kubila wigan. Ajiwa respectinga jawa Juventus. Kubanga yiba kilabwe msasuna. Atumanyi kweza wa institution isi chamu. Chafika chatu mwote gira. Buba manyi, urungu baku wae kukuru. Ya, mwote ukula institution inaji take out si chamu. Ukula management group ya ba imi. Uwoso zima mini bazaba pata zikuwa sente mwri mwezi. Because, oraba felibuze si manajinze ba imi. Na yetu ba yambako. Ni mgana wango, ukula yuna ba imi batono soni. Unukula na miezi leji. No kiriza ndia basaje bateka mu. Wachege abaso okutekula chimata cha moto kana ziteko. Because olusi tukwana na wone nga si 50 kama ne cent. Ngabe bateka muchi. Sei. Wobula nga gomwechi muchimu kumu negotiating ya deals zezo. Ndio yakala interview ya TV chinti kwet. Kuno kubanga gwe ema. Oli na kuuliza. Ndika tugenda wa. No just kumanaginga time ye ndikusanya kwa agala wano. Kusaa 10 tugenda kola chino. Kusaa west media represent ya producer wadi. Ngabyo okola. Nengo kuru kwa tulu majina mshitege. So atenga za sete njiwa so soka mbizi sinaji okola. So chibila mune la amatu wali mbitu ya bia internet. Mani perspective webeira mninga love ye singa. Love ye jiwa soke lako. Tutuweza kui mati mbito tayagala mpila. Agwagala nyo. Ho chitege ila. Baoron Derek. Bulikasera baino mnyimi. Umuji buka suwe tayagala mpila. Mwere on nimi mkanda wangi. Okay. Tumibamareja mnisi kiwaba mwaka. Nilusi mabira lechi down mbaya wa imbi wafi. Kani tulipu lifestyle mbele bulungi.